enjoying the breeze. Wamama wanapambana jamani, wababa wanapambana, wanapata riziki yao hapo. KAWE Beach, Dar es Salaam. Hii moja ni mtoto jamani, unatoka mlimani na unaisemea times. jamani upepo ni hasa na other story tu. Ana stress. Hao nataka kufanya stand up na itakapo. Umeona jamani wale wana nani dagaa, wanauza dagaa. So nice. So guys, don't forget to subscribe. Kila kitu ni content, kila kitu ni content. Daddy is the best fun and lifestyle. Kila kitu ni content. To camera. Ila hichi keyboard kizuri. Enjoying the breeze. Mimi wakati naenjoy and Sunday anafanya kazi. Kutokana na taarifa iliyotolewa na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa ATM ni TMA. Unaonekana kuna samaki wengi. Story ya pili tunaenda UDSM na nani mchambuzi wa uchumi, alafu tunaenda tena saa 6 wote wamesema. Mimi naweza yani tunawasubiria wakubwa. Wanaweza tukawasubiria. Simona dagaa zile zinaletwa jamani. Dagaa nchele na wamama jamani, wamama wanapambana. Ukupige picha. The content, everything is content, and of course, not a matter of any question. Enjoy hasa anafanya kazi basi ni stress. Akishika ataka anaweka wote. Wewe kichwa unaweka pembeni. Akati ni tamu. Kichwa ndio kitamu. Oh my goodness, guys, as you can see, this is KAWE Beach, Dar es Salaam. Karibu kabisa na Time the Fam ni pale hivi. Karibia na jengo lile. So yeah, leo maji yako mbali. Yani huku kote tunakuta na maji. Kwenye maji. Ishi. Sikiliza, usimame tu hapa, alafu maji yataonekana. Kanyage maji. Hawezi kukubali. Namuona Adija lakini anachezea nini pale? Kila kitu ni content, kila kitu ni content. Fanya kama ndo unafanya haya. 1, 2, 3 start na mic yako. TMA.
Woo! They make us sour. Utaitumia kwenye vlog. Lakini mjue kwa mtu ukiwa hauna hela, si unakuja huku? Unakuja na Kuna watu wanasemaga mkoa Dodoma hauna bahari. Dodoma tena? Ile bahari iko sasa. Kwa nini? Unaona hapa? Hapa ni Dodoma hapa. Eti jamani hii Dodoma. Mwalimu Mama. Hapa ni Kawe. Yaani upo Kawe na unamtambia Mwalimu Mama. Wow, oh my goodness. Enjoying the breeze. Breeze is so good. Yani, balatu. Wanasema maji yetu wa yanafika hadi kwenye zile fence. Hapa mwalimu wa Mase, umeona nilipofika. Mwalimu wa Mase, hapa nakula yani. Hapa ni samaki. Hapa ni Kawe. Mwalimu wa Mase, nimefika Kawe. Nakula tangu kwa la samaki. Tuka hapa na kuongelea. Thank you.